Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Ezekiel Mutua siku ya leo ameweza kumshutumu Sophia Wanuna wa KTN kwa kutokuwa na taaluma, yani unprofessional, wakati alipokuwa akimhoji Rigathi Gachagua. Katika ripoti ya habari ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imefichuka kuwa naibu rais wa Kenya alienda kwenye mahojiano katika runinga ya KTN ambapo anazungumzia masuala kadhaa ambayo yanakabiliwa kwa sasa nchini, akitumia akaunti zake tofauti za mitandao ya kijamii kueleza maoni yake kuhusu mahojiano hayo. Bosi wa MCSK Ezekiel Mutua amedai kuwa mwanahabari huyo mashuhuri hampi naibu rais wa Kenya muda wa kuzungumza. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Ezekiel Mutua, alidai kuwa mwanahabari huyo mashuhuri aliuliza maswali kana kwamba anamhoji mgombeaji wa naibu rais. Nikirejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyopakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Dr. Ezekiel Mutua alisema hivi: "Eish Sophia Wanuna, you are not interviewing a political candidate. Rigathi Gachagua is the Deputy President of the Republic of Kenya. Give him time to explain his points. You cannot conduct a professional interview without bellicose jingoism." Haya yanajiri wakati ule naibu rais Rigathi Gachagua alitoa wito kwa Wakenya kuhakikisha kuwa wanakaa macho na kuwa watulivu. Kulingana na ripoti zilizotolewa naye Gachagua, alidai kuwa serikali chini ya muungano wa Kenya Kwanza inachukua muda wake ili kurekebisha mambo nchini. Kulingana na ripoti zilizotolewa na Wakenya wengi kuhusu swala hili, walidai kuwa inasikitisha sana kwamba viongozi wengi wa serikali mara nyingi hudai kuwa vyombo vya habari vina uhuru licha ya kwamba mara nyingi huwaita wakati mambo ya aina hii yanapotokea kwenye vyombo vya habari na kusema kuwa hawako professional. Hivi mpenzi mtazamaji, unayapi ya kusema kuhusu madai yake Ezekiel Mutua? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.